kwa shamba. What has he done? Nothing. He's on my shamba. You may see what multinational companies. Our people are broke. Our people are dying of hunger. Mr. Mutai, get out. Tunataka kukuaddress. Hatuwezi kukusikiza tena. You made our lives miserable here in Kericho. Hakuna development. We want you to come out. We want to address you. Sisi kama wafanyabiashara na nzesi yetu iko hai. Mtu kama mimi na run movie shop, unaona? Ninalipa 10,000. Hiyo ni county. Hiyo nalipa. Kiwasco iko na shida. Kaunti yenyewe iko corrupt ndani. Ukiangalia mabarabara, barabara zetu ziko na shida. For example, barabara ya kwenda Nyagacho imechimbika kila mahali. Unaweza dhani kama ni choo inachimbwa. Tafadhali tunauliza Mr. Governor, wakati ulikuwa unaomba kura, uliomba kwa uzuri. Imefika wakazi mpaka wakati ulikuwa unalia, umefika wakazi, umeshindwa kufanya kazi yako. Sasa kuja utu address, acha kujificha, wewe sio coward. Kuja tu address sisi watu wa Kericho, tunataka answers. Ndio magu. Sisi jamii hatuna shida na mabiashara ya watu. Hatukukuja hapa kupigana. We are just demonstrating our political right. Tunataka tu transparency. Nyinyi tunakuja mnalipa aje watu? Shame on you. Na parade biashara hapo kwa stage. Lakini hawa makanjo wanataka pesa nyingi, sio 5,000, sio 10,000 nalipa rent. Ma hakuna maji, taxi kwa hai. Maisha imekuwa ngumu huko Kericho sana. Kabisa. Hakuna stima. Walikuwa wamekaa wafe lakini wakakata. Hakuna kitu, hakuna maendeleo. Hakuna maji. Tunateseka sana huko. Sewage inatokea hapo kila saa inakufukuza customer. Hai, hawa wanatuumiza sana. Hapo magunzo amelipwa au ndio tulikuwa tunataka sana. Niko na uchungu sana nao magunzo. Next time. Maombi yangu nataka huyu governor a change. Na kama hataki kuchange, atoke aende. Governor wetu ni a very incompetent person. All our CCs are very incompetent. All the CEOs are very incompetent. Kerenga alikula. Kiwasco hajalipwa miezi mingi. Barabara ni mbaya kabisa. Tumeteseka kabisa hapa. Alafu, imagine, 22-year-olds, 25-year-olds, 30-year-olds, wanatembea kwa barabara, lakini wamelipiwa goons by the same government. That was supposed to protect us. Wanatembea na fimbo ya jembe kukuja kutupiga. Wasifi tunataka kupigania haki yetu. It does not. Kazi gani? Nini askari? Hapo ndio yule. Kali hapo.
Namaste. Jambo sana.